ile siku ya Mungu wewe. Akitoka hapa kisha aende kisimani. Lazima atelewe tu. Lazima. Na ndio maana nikikaa kama moyo wangu unadunda dunda sana. Kutokuwa na kitu kisimani. Yesu kubali lazima niende huko. Nikajione mwenyewe. Yaani kila siku mimi naenda kisimani. Yaani akienda huko masaa mawili. Sasa kitendo cha na kisima kikwa kubondeni tu hapo. Kitelemka tu hapa unachota maji unarudi. Sasa mtu akienda huko moja kwa moja. Safi tu. Mbona kaona tunyapia nyapia hivi? Amna. Mke wangu, mimi nilikuwa nakutafuta huku. Nikajua nimeenda paka bondeni kule. Simani kule. Nilikuwa nakutafuta tafuta, sijakuona si ah, kumbe uko hapo unaongea na kaka mkubwa. Ungeniambia tu kama unaongea naye huyu. Amna shida. Huyu ndo mume wako. Hapana, ndio. Ndo tunafatana fatana paka huku. Hamna shida, kaka mkubwa. Ila mke wangu, taidi usichelewe sana. Mimi nakusubiria nyumbani. Maji, simani usiende tena, sawa? Au, let ndo nukupoke. Oya, naenda. Hamna shida mkubwa, amani tu. Ndio. Amani tu. Amani kaka mkubwa. Yesu! Kisa! Oya, kwa hiyo chizi mwenzie kwa wanakufuata paka uko au sio? Tembea kwa chizi mwenzie maana ushanletia michoshwa. Tembea. We tembea. Anakufuatilia nini au sio? Tunafuatana fatana mpaka huku kizembezembe kama hivyo.